ake niwe oyo niwe oyo ora ku ake we niwe gbe wa ke ora mi anjo choni woru ni sister aiti na kwa hivyo mimi nilikuwa nakaa miaka 40 na miaka 40 na saba. Kwa hivyo mimi nilifurahi kwa kukuta watu wangu huko salama. Hakuna makosa ingine mimi niliona sosote. Hakuna makosa mimi niliona ni kufurahi pana furahi saiti. Mimi hakuna mengi ya kusema mambo ni kama hayo. Na sasa mimi hakuna mbaya ile mimi niliona maneno sosote huko sawa sawa. Kama kama kelu ne kama